Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, kigezo muhimu cha kwanza cha kuzitambua nchi zenye uchumi wa kati ni wastani wa pato la mwananchi, kwa Kiingereza tunasema per capita gross national income, la kiwango cha kati ya dola za Marekani 1,036 hadi dola za Marekani 1,445, ambazo kwa shilingi za Kitanzania ni shilingi milioni 2,391,088 hadi shilingi milioni 9,335,860. Kwa hiyo hilo ndio pato kwa kundi la nchi, kwa kundi la chini, na dola za Marekani 1,446 hadi dola za Marekani 12,535 kwa kundi la juu. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, kwa taarifa rasmi iliyotolewa leo, Tanzania sasa ni miongoni mwa nchi tano duniani zilizoingia kwenye kundi la nchi za kipato cha kati kwa kundi la chini mwaka huu wa 2020. Na nchi nyingine ambazo zimeingizwa kwenye kundi hili kwa dunia ni Algeria, Sri Lanka, Benin na Nepal. Katika Afrika, kundi hili lina nchi 22 ambazo ni Angola, Algeria, Kenya, Benin, Senegal, Lesotho, Tanzania, Cameroon, Tunisia, Comoro, Congo, Ivory Coast, Morocco, Djibouti, Misri, Zambia, Eswatini, Nigeria, Zimbabwe, Ghana na Cape Verde. Hii ni miaka mitano ya kazi.